sukari, na hii ndio kusema mwanafunzi wa fundi ashindapo mtihani. Mlima Ukami baada ya Ukami kukaa benchi na kuto kuanzishwa katika michezo kadhaa iliyopita, hatimaye ameonyesha ukomavu na ndio sababu ya mwalimu kumuanzisha. Anamchukulia mlinda mlango Daniel Gay, akaona amezidi upande mmoja, alitaka kupiga ya kwanza, ya pili, anaukwamisha kuku anapotaga mayai yake. Maridadi mno. Ya kwanza alitisha, ya pili mwana mkaje mwanao. Bongi ya fataki. Inaonekana Azam kama hizi ndio zao vile.